President William Ruto has today begun his three-day development tour of Kisii County, where he lauded his broad-based government, stating that including members of ODM in his government is a step forward in joining hands for the benefit of Kenyans. Ruto's tour in the Gusii region is said to be a move to strengthen his political muscles after the Gen Z protest. Ernest Karani with more. Tuunganize Kisii mzima ndio tuweze kwenda mbele pamoja. Nyinyi mnajua Waswahili wanasema umoja ni nini? Si umoja ni nguvu jameni? Na wasihi na waomba tuungane ndio tupate nguvu ya kuendesha Nyamira mbele, kuendesha Kisii na Nyamira mbele na kuendesha taifa letu la Kenya mbele. Just a day after Ruto jetted back from Rwanda from the inauguration ceremony of Rwanda's President Paul Kagame, he was again back on his development tours, this time in the Gusii region. Accompanied by his deputy and various leaders from the Gusii community, the president has unveiled a stream of development projects set to level up the living standards of Nyamira residents. Among them include electrification and construction of the Nyamira University, with the latter set to kick off on the onset of next year. The president further backed his broad-based government, emphasizing that unity was key to successfully developing the country. Hakuna haja ya mirengo. Hakuna haja ya ubaguzi. Nimeamua tutengeneze serikali moja ya Wakenya wote. Mimi nauliza nyinyi watu wa Kisii, mnasema tuungane ama tutengane? Mnasema tuungane ama tutengane? Wale wanakubali tuungane nione kwa mkono, wale wanasema tu. Deputy President Rigathi Gachagua, who was accompanying the president, thanked the people for voting for the president and himself, stating that the new formation should be given time to deliver on the planned agenda by the Kenya Kwanza government. Hata mimi nimekuja hapa kusema asanti kwa sababu mkipigia huyu rais kura, mlinipigia mimi na hamkuwa mmeniona. Nataka niseme asanti. Ya pili nataka nimekuja North Mugirango kuona nyinyi kwa sababu mulifanya kitu ya maana kumchagua mheshimiwa Nyamoko kuwa mjumbe wa North Mugirango. ODM party leader and Kisii County Governor Simba Arati was also in attendance and requested the president to consider appointing a leader from Nyamira for a permanent secretary position. Arati, in response to his Azimio counterparts, stated that ODM is not part of the government. Mwisho nataka nikuuliza tafadhali. Wewe ukiwa UDA na sisi wana ODM, sisi hatujaingia kwa serikali, lakini tumepea watu wetu wafanye wao na kazi. Let us strengthen the democracy. ODM, unajua ulikuwa katika ODM? Na ninaona hapo UDA kuna shida. Wewe ukifika mbele ukipata ni mbaya, mimi kama deputy party leader wa ODM na ukaribisha kuja tuongee. Ruto development tours comes amidst criticization from Gen Z, who have continuously rubbished his development agenda, and it also comes in line with the start of duties by the new cabinet secretaries who are currently taking charge of their ministries. Ernest Karani, KUTV.